Naam, tunawasalimuni popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, huku tukitumania kwamba mnaendelea vizuri, na hiyo ndio furaha yetu. Na basi tunatumia fursa hii kwa karibisheni kusikiliza awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa ambayo yanaendelea kujiri katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo ambayo hali yake ya kiusalama inazidi kutengeneza vichwa vya habari. Wimbi jipya la mashambulizi ya mauaji limeikumba tena wilaya ya Beni katika mkoa wa Kivu Kaskazini usiku wa kuamkia Alhamisi ya tarehe 7 Mei mwaka 2026, kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa kutoka kwa vyanzo vya ndani pamoja na mashirika ya kiraia. Takriban raia 24 wameuawa katika mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na wahasi wa ADF. Washambuliaji hao waliripotiwa kushambulia kwa wakati mmoja vijiji vya Manzangu, Musangwa, Wasafi na Mangambo, ambapo walifanya uvamizi wa kikatili dhidi ya wananchi waliokuwa hawajajiandaa. Mashahidi wanasema hali ya hofu na taharuki ilitawala, huku familia nyingi zikikimbia makazi yao usiku wa manane ili kuokoa maisha yao. Viongozi wa eneo hilo wameeleza kuwa miili kadhaa ya waathiriwa ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Oicha, makao makuu ya wilaya ya Beni. Hata hivyo, idadi kamili ya waliopoteza maisha bado haijathibitishwa rasmi. Watu kadhaa bado hawajulikani walipo baada ya mashambulizi hayo, jambo linaloongeza hofu kwamba idadi ya vifo inaweza kuongezeka zaidi katika siku zijazo. Kutokana na kuzorota huku kwa hali ya usalama, mashirika ya kiraia katika eneo hilo yamewataka wananchi kuongeza umakini na kutoa taarifa kuhusu mienendo yoyote ya watu wanaotiliwa shaka. Aidha, yametoa wito kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuongeza operesheni za kijeshi dhidi ya makundi yenye silaha yanayoendelea kusumbua eneo hilo. Kwa miaka kadhaa sasa, kundi la ADF limekuwa likituhumiwa kuhusika na mauaji ya raia katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri. Kundi hilo lenye asili ya Uganda limetajwa katika ripoti mbalimbali za kimataifa kuwa na uhusiano na kundi la Islamic State. Licha ya operesheni za pamoja zinazoendeshwa na majeshi ya Kongo na Uganda, mashambulizi dhidi ya raia yanaendelea kuripotiwa mara kwa mara katika maeneo ya mashariki mwa DRC. Na kufuatia tukio hilo, Marekani imeeleza kulaani vikali mashambulizi hayo, ambapo raia kadhaa hasa kutoka jamii za Kikristo waliuawa katika eneo la wilayani Beni. Katika taarifa iliyotolewa Alhamisi ya tarehe 7 Mei na Masad Boulos, ambaye ni mshauri wa rais wa Marekani anayeshughulikia masuala ya Afrika, alitoa salamu zake za pole kutoka Washington kwa familia zilizoathiriwa na mashambulizi yaliyotokea. Alilaani vitendo hivyo alivyoeleza kuwa vya kikatili, huku akisisitiza uzito wa tishio la kiusalama ambalo linaendelea kuitikisa mashariki mwa Kongo. Kiongozi huyo wa Marekani alisema kuwa mashambulizi hayo yanaonyesha kwa mara nyingine ukubwa wa hali ya ukosefu wa usalama unaochochewa na makundi yenye silaha yanayoendesha shughuli zake katika sehemu hiyo ya DRC. Pia alizungumzia mateso yanayowapata raia, hasa jamii za Kikristo zinazolengwa katika mashambulizi hayo. Namnukuu, Marekani inaendelea kwa pamoja na wananchi wanaokabiliwa na vurugu na mateso, mwisho wa kunukuu. Masad Boulos, huku akithibitisha tena dhamira ya nchi yake ya kuunga mkono juhudi za kurejesha utulivu katika ukanda wa maziwa makuu. Washington imesema itaendelea kushirikiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi jirani ili kuimarisha juhudi za kuleta amani, usalama na maendeleo katika eneo hilo. Huku hali ikiwa hivyo, vyanzo mbalimbali vya ndani vinaendelea kuripoti kuongezeka kwa mashambulizi katika wilaya ya Beni, ambapo pia wanaendelea kuwa waathirika wakuu wa ukatili unaodaiwa kufanywa na wahasi wa ADF, kundi linalohusishwa na dola ya Kiislamu katika Afrika ya Kati. Kwa miaka kadhaa sasa, eneo hilo la Kivu Kaskazini limekuwa likikumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara yaliyosababisha vifo vya maelfu ya watu pamoja na kuwafanya wananchi wengi kuyahama makazi yao. Na kutokana na hali ya usalama katika maeneo ya mashariki mwa Kongo, Marekani pia imekariri tena tahadhari yake kwa raia wake wanaotaka kusafiri kwenda Rwanda
ikiwaomba kuwa waangalifu zaidi kutokana na hali ya usalama inayozidi kuwa ya wasiwasi katika maeneo yaliyo karibu na mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika taarifa mpya ya ushauri wa wasafiri iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, imeonya dhidi ya safari katika baadhi ya maeneo ya magharibi na kaskazini mwa Rwanda, hasa yale yaliyopo ndani ya umbali wa nchi ya umbali wa chini ya kilomita 10 kutoka mpakani mwa Kongo. Washington imeeleza kuwa hatua hiyo inachukuliwa kutokana na hali ya ukosefu wa usalama inayoendelea kushuhudiwa mashariki mwa Kongo. Maafisa wa Marekani wametaja hasa baadhi ya maeneo ya wilaya za Musanze, Rubavu na Rusizi ambazo ziko karibu na majimbo ya mashariki mwa Kongo yanayokumbwa na migogoro ya makundi yenye silaha, licha ya juhudi mbalimbali za kikanda za kurejesha amani na operesheni za kiusalama zinazoendelea. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, tahadhari hiyo inaendelea kutolewa kutokana na hofu ya uwezekano wa vurugu, kuvuka mipaka pamoja na kuongezeka kwa mvutano wa kiusalama katika jamii za karibu na mpaka huo. Taarifa hiyo imetolewa wakati ambapo mashariki mwa Kongo bado inaendelea kushuhudia mapigano ya mara kwa mara kati ya makundi ya wahasi na vikosi vinavyoshiriki katika operesheni za usalama. Washington pia imewashauri raia wake kufuatilia kwa karibu taarifa za usalama kupitia vyombo vya habari vya ndani pamoja na matangazo rasmi, huku wakiepuka safari zisizo na lazima katika maeneo ya mpakani yanayoonekana kuwa hatari. Hadi sasa mamlaka za Rwanda bado hazijatoa tamko rasmi kuhusu tahadhari hiyo mpya ya usafiri iliyotolewa na Marekani. Na tukirejea huko mkoani Kivu Kaskazini, hali ya hofu na wasiwasi inaendelea kuongezeka miongoni mwa familia kadhaa katika mji wa Goma na wilaya jirani ya Nyiragongo kufuatia madai ya kuondolewa kwa nguvu kwa baadhi ya viongozi wa mitaa kuelekea eneo la Chanzu katika wilaya ya Ruchuru. Kwa mujibu wa ushuhuda mbalimbali uliokusanywa kutoka kwa wakazi wa maeneo hayo, viongozi hao wamelazimishwa na waasi wa AFC M23 pamoja na washirika wao kwenda kuhudhuria mafunzo yanayoendeshwa katika eneo hilo linalodhibitiwa na wahasi. Taarifa kutoka kwa ndugu na jamaa wa viongozi hao zinaeleza kuwa walipewa maagizo ya lazima ya kufika katika kituo hicho bila nafasi ya kukataa. Familia nyingi zinasema zimekuwa zikikosa mawasiliano ya kawaida na wapendwa wao tangu walipoondoka. Mke wa mmoja wa viongozi wa mtaa alieleza kuwa mume wake alichukuliwa takriban wiki 3 zilizopita licha ya kuwa katika hali mbaya ya kiafya, na mnukuu, "Mume wangu alikuwa mgonjwa lakini hilo halikuzingatiwa. Walimlazimisha kwenda Ruchuru kwa ajili ya mafunzo hayo. Kabla ya kuondoka walimkataza kubeba simu yake. Tangu wakati huo nimebaki peke yangu na watoto bila kujua atarudi lini wala kama atarudi kabisa," alisema mwanamke huyo kwa huzuni. Katika baadhi ya mitaa ya Goma na Nyiragongo, wananchi sasa wana hofu ya kwamba hatua hiyo inaweza kuongezwa pia kwa viongozi wengine wa ngazi za chini, hususan wenyekiti wa mitaa ama chef davini. Vyanzo vya ndani vinaeleza kuwa miito mingine ya kuwataka viongozi hao kujiunga na mafunzo hayo inaweza kutolewa katika siku zijazo. Hali hiyo imezua maswali mengi ndani ya jamii kuhusu madhumuni halisi ya mafunzo hayo yanayotolewa kwa viongozi wa kiraia. Mkazi mmoja aliyeomba kutotajwa jina lake alisema kuwa, na mnukuu, "Tunaona kama kwamba viongozi hawa wa kiraia wanaanza kuingizwa taratibu ndani ya mfumo wa waasi kama wanajeshi. Tunajiuliza kwa nini viongozi wa maaveni au wa mitaa wanapaswa kupitia kile kinachoonekana kama mafunzo ya kijeshi," mwisho wa kumnukuu. Hadi sasa hakuna tamko rasmi iliyotolewa na M23 AFC kuhusu malengo ya mafunzo hayo yanayofanyika Chanzu. Hata hivyo, taarifa hizi zinaendelea kuongeza hofu na taharuki miongoni mwa wananchi wa eneo hilo ambalo tayari linakabiliwa na changamoto kubwa za kiusalama na kibinadamu. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndipo ambako tunakwenda kuweka nukta kwa awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanazidi kutengeneza vichwa vya habari katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi tunakusihi ubaki sambamba nasi hapa kwenye channel yetu ili uzidi kufaidi zaidi habari motomoto kutoka kwetu. Basi tukutane kwa majaliwa. Asante.